Oui, c'est une guise, elle sera roulée. Tour la tour, les vêtures. Les vêtures, bangolise les vêtures. Chura, nini ni chura, con aika chura. Hay moto el con aba tuyo nini. Je. Je. Eta ufine. Je. Eta wame. Ni kwambia nini? Enyame sta nunca. Je. Ah, c'est ça d'énergie nani. To colocation. Yeah, yeah. We kill it, bro. You know what it is? Ndio ukifika sini niwaambia. Eh, watajuta. Mjipange basi. Kula benyana roma nini? Mchafu. Basi tatema mungula. Pombe ai. Je! Ama kile. Walme. Tu wapi wapi? Mali sana na dalili. Ambali mamui. Demwe. Tu wapi baba? Demwe. Tu kwa demwe. Una nyumbani. Yeah, yeah.
j'avais reconnu la voix. Ukitoka kiloko banaanza kusema pokaleka naenda ukirudi bila kitu abakosi kusema abakosi kuponda paka bata kulota imwaka mukartie bata sema ulishanza kuloka ke bana bitu byake kila ukipita mate bata tenga kauka wesonga jua unawatisha kama corona hivyo songa akipanga mungu hawawezi pangua ninajulikana ondoa machungu panga kilifutua bata kulota imwaka. Nilikuwa naomba Bongo Sana irudiwe, irudiwe. Ya, do I beat for you? Fast beam of falme. Tunatoka kushuti video ya bata kulota double K Simba. Na bado bata usikia kifukuto. Nilikuwa naomba, ulikuwa naomba Bongo Sana irudiwe, irudiwe. Tulikuwa naomba Bongo Sana irudiwe, irudiwe. Yo Jay. Oh, falme. Jay. Kunaomba Bongo Sana irudi. Imerudia. Irudie. Tulikuwa naomba Bongo Sana irudiwe, irudiwe. Nilikuwa naomba Bongo Sana irudiwe. Nilikuwa naomba Bongo Sana irudiwe. Bongo Sana irudiwe. Yo beautiful day. Tuko mbali kabisa. Jay, what do you do? Tunashoka kushuti video yake. Tunataka kufanya nini? Natoa shoti video akaka Simba. Simba wapi baba? Simba ambao wanapomjua hapa mjini. Simba wapi? Simba. Simba. Ulikuwa naomba Bongo Sana ifanyaje? Irudie. Jay. Oh mfalme. Jay. Paka bata kulota. Imwaka. Na bado. Na ngusa nini? Ulikuwa tiaka nyuma nyuma. Eh? Ulikuwa naitiaka nyuma nyuma. Miwani. Kia pito kujei wa onegani. Tempo. Ebo na metoka api wa? Tumetoka kushuti video. Video wa nani baba? Video wa kaka Simba. Unako msani? Abata. Video wa nani baba? Video wa kaka Simba. Simba wa wapi baba? Simba wanapo mjua pa Tanganyika. Ndo yo. Ni nani jina baba? Anaitwa kaka Duble. Simba. Simba. Wataweza kweli? Tulikuwa kimya sana bwana tusikiliki. Tunaona location kabisa inaanza baba. Ah, inaanza kabisa basi tulikuwa tuna kitu tunasubiria. Ngoma gani hiyo baba? Hiyo ngoma inaitwa Watakulota. Watakulota. Muda si kidogo alafu imewatokea. Wataweza kweli? Ah, wapi? Video la mwaka hiyo. Inakuja. Location now. Producer nani baba? Ah, producer? Anaitwa Jaden Pro. Suage nani baba? Suage. Ulikuwa naomba Bongo Sana ifanyaje? Mie. Bongo Sana ifanyaje? Kwa napenda tuirudie tena. Irudiwe, irudiwe. Na nzo kuliza. Bongo Sana irudiwe. Ha, kaka mfalme. Kaka mfalme. Na kaka mfalme, naona mmekuwa guni, mmetoka wapi? Baba, mmetoka location. Kufanya nini kaka mfalme? Kushuti video double K Simba, waambie kwamba tunakuja. Naona kama mko wengi. Baba, si location mzima, wao ni radio kule. Naona kuna watu wa mingi, watu wa mingi, sijui. Na producer anaitwa nani? Alafu alikuwa su wake atakuwa nani? So huyu hapa baba. Oh mfalme fast. Ah, alikuwa ni mfalme. Njovi. Sasa hapa wachunge siku gani wachunge siku gani video? Wachunge wachunge siku gani sasa hiyo kitu hiko? Tufanye vitu vya ugawia. Atufanye vitu vya ugawia. Maki ni wasubirie kwa muda kidogo. Bado ya wiki ngapi? Hata wiki haitafanya baba. Mimi naona mlikuwa wengi. Location watu
Naona mlikuwa wengi kabisa. Walikuwa wamemfuata kaka Simba. Ndio baba, lakini watu wa kijijini, lakini watu wanakufuata paka kijijini. Ha, huyo mtu mnene kaka Simba huyo. Wewe hata mwenyewe nimeroga bwana. Nakuona kabisa kaka. Oh, falme. Atatosha mboga ile nyali kwa mtu. Hivi kwenda ni kwenda njia gani? Eh? Kwenda hivi ni njia gani? Chango. Hapa tuna ni moto hapo. Kama una shoot video eh. Kuna dalisha hivi ndio utafilmia bien. Huko na shoot hivi. Sasa itaonekana ionekane je. Babu. Hapa ndio ta. Tutule tu vile vile. Huko na boema baba ndugu yangu. Simba Spain. Simba Spain. Baba. En fait, il est temps, mon vieux, il est temps d'échanger des choses. Il est temps, les voisins. Voilà, ma artiste, bah. Aïcha. Mon ami, il est artiste, il est artiste. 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 Banalia bongo sana irudiwe. The remix is coming soon, bro. Yeah. We're gonna wear, we're gonna do everything. Ha, leo. Yeah. Bongo sana. Ya sio vile nilikwambia video yako tutaikanyanga. Sirtu video ya huyu mwenye itoka hapa sasa huyu huyu. Monorhythme. Video ya monorhythme hapa sasa. L'artiste au grand talent. L'artiste complet. Non, artiste fait un hit kila mwaka. Kila mwaka il faut faire un hit. Depuis 2017 jusqu'à 2021. Mwenye fanya hit kila mwaka. Beko. Banani. Bale bananaka nje ya inchi kurudia bana na hit. Eh bwana, kuna maoni na nje ya inchi bali na Uvira. Ah. Choma mele. Yeah. Yeah. Fast beat mufalme. Shoot it, bro. Shoot it, bro. Tell them. Petit wangu leo. Eh, kaka wangu leo. Tell them. Nigger. Aul kwa ni penda nifye. Nigger. Maki. Kenyo kwa nifye la video ya. Yes. Ni juu ni finyange mdogo wako. Fast B. Bobo tuju. Safety ball. Oh, okay. Najua sisi wa Tanzania tumezoea kusema kama dogo amu amepatwa na mohaho, yani ameha. Hakuna cha kuhaha mzee. Najua sijuaki kuvaa. Acha tu, mon frère, petit nanga, just love. Eh, l'artiste au complet. Bah, eh, eh. Bah, tu n'as pas ta charge, j'ai clippé à quoi. Oui, non, acha tu. Acha tu. Bah, tu vas ta couffa. Bigo, eh. Eh, eh, eh. Bigo, eh. Siba uza sura. Afoué, monye. Afoué, peke. Acha tu. Acha tu. Ah, il faut. Marcel. Devant tout. Toque. Moya mutoka. Kukunda Paka bata kuloka Imwaka mukache Paka sema ulishanza kuloka Keba na bitu vyake Kila ukipita Mateba
Établissez-moi mon Carmel. Boss, boss, boss. On vient mon beau mouchombe.